أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بلا بداية والآخر بلا نهاية. الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. Baada ya kumuhimidi Allah na kumtakia ziada za heri bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shukrani zote za kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kwa mara nyingine uhai, akatupa siha subhanahu wa taala, lakini bado akatubakisha katika neema yake ya dini ya Uislamu. Wajibuna ala rabbina an naqula alhamdulillah ala kulli ni'm. Wajibu wetu kwa Allah tabaraka wa taala ni kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala juu ya kila neema aliyotuneemesha. Na katika ahadi ya Allah tabaraka wa taala, wa in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo ukitaka njia, sababu au wepesi wa kutaka ziada ya neema katika neema za Allah, basi fashkur rabbak, mshukuru Allah. Allah tabaraka wa taala atakuzidishia katika neema zake. Allah amekupa afya, unataka afya yako izidi, basi kuchelewa kwa kula matunda na kula vyakula vilivyokuwa bora na kula nini, afya yako itachelewa kuimarika kuliko utakapokithirisha shukrani kwa Allah tabaraka wa taala katika suala zima la kumshukuru yeye Allah kukuzidishia neema hiyo ya siha njema na afya njema. Lakini vile vile inawezekana pengine una aqallul mal, uchache wa mali, na unataka upate ziada, Allah tabaraka wa taala akunyanyue, kwa sababu yeye Allah huwallahul ghaniyu, yeye Allah tabaraka wa taala ndiye tajiri, hakuna tajiri zaidi ya Allah. Kwa hiyo unataka utajiri wa haraka, unataka Allah tabaraka wa taala akunyanyue, akupe izza, akupe utukufu, uwe bwana mkubwa, falillahi alizzatu jamia, utukufu wote uko kwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo mwenyayo ndo Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anatuambia. Kwa hiyo ukitaka upate utajiri, ukitaka uwe na ukubwa, uheshimike, uwe na mali, basi fashkur rabbaka, mshukuru mola wako, uchache wa mali aliyokupa, Allah tabaraka taala atakuzidishia, atakupa ziada ya mali. Hiyo ndio njia nyepesi ya kuweza kupata faida hizo, ikhwanil kiram. Hal kadhalika katika kila neema, neema za Allah ni nyingi zilizotuzunguka. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, ikiwa mtajaribu kutaka kuzihesabu neema za Allah, la tuhsuha, hamtaweza. Kwa hiyo hatuwezi kuzichambua zote neema za Allah, lakini kila unapoona kwamba hii ni neema ya Allah, mshukuru Allah kwa neema hiyo, ili Allah kupe ziada ya neema hiyo. La pili, walillahi alhamdu, tunaendelea katika vipindi vyetu hivi, darasa zetu hizi za kufika kati, kuelezana habari mbalimbali juu ya kuelezana njia manake, au kupatiana njia za kuweza kujitatua katika mashakili, mitihani mbalimbali ambayo leo inatusumbua, ambayo leo imefika kati, inakuwa haitupi wasa wa mapumziko, haitupi wasa wa kula, haitupi wasa wa kunywa, bali tunakwenda na ulimwengu, ulimwengu ukatukaa kichwani na uzito wake sasa uliokuwa nao, tukafika wakati tunatafuta kututua, tukawa tusimjue. Kwa hiyo
إخواني الكرام katika mnasaba wa hali hiyo tunataka kuelezana katika hali hizo vipi tunawezekana tukafika kati kutokana na mashakil na mitihani mbalimbali ambayo leo inatusumbua katika maisha yetu. Kwa hiyo fuatilia hizi clip, fuatilia hivi vipindi ili uweze kufaidika na mengi, uweze kufaidika na faida kubwa sana katika yale ambayo yanotolewa katika clip hizi. Na baada ya siku chache kuweza kuelezea viumbe wa kijini mbalimbali na tukaelezea katika mazingira yao na maisha yao, lakini leo insha Allah tunataka tuweze kumzungumza moja katika viumbe hatari sana, moja katika viumbe wabaya wakorofi sana. Na nikazungumza hayo, basi bila shaka wewe mwenyewe utakuwa utakuwa na hamu ya kuweza kumjua ni kiumbe gani huyo au ni kiumbe wa aina gani. Kiumbe wenyewe tunamuita Zohali. Zohali, watu wengine wamefika kati wamefahamu kwamba Zohali ni moja katika sayari. Kuna wengine wakafikiria wakatafsiri Zohali wakasema ni moja katika jamii ya nyota. Wengine wakasema Zohali ni katika viumbe wa kijini. Bado wengine wakafika mbali, maana yake wakazungumza kwamba Zohali, kuna mengine wakazungumza ambayo hata mimi naona taabu kuweza kuyazungumza, sitaki kuyazungumza kwa sababu kama na hofu inawezekana pengine ukaingia katika makosa kuyazungumza haya. Bali watu wamekwenda kuelezea takriban katika njia nne kuweza kuzungumza viumbe hawa yani viumbe hawa wa kijini, kuwanasibisha katika hali mbalimbali mbali. Lakini kwa wengi ambao waliokwenda kuweza kuwazungumzia hawa viumbe, wamekwenda kuzungumza kama ni viumbe wa kijini. Majina haya wakayazungumza kama ni viumbe wa kijini, aina viumbe wa kijini. Kuna huyo Zohali, kuna Shemsi, kuna Kamari, kuna nani wanamuita, wako wengi, wako takriban saba hawa. Wengine wakasema kwamba hizo ni nyota, wengine wakasema kwamba hizo ni nini, lakini alghasil mimi inshallah nitakwenda kadri ya vile ambavyo bahthi yangu, uchunguzi wangu na utafiti wangu nilivyofanya katika kuangalia hoja za watu mbalimbali au za maulama mbalimbali kuweza kuchambua viumbe hawa, kuchambua majina haya katika hali yaliko walikuyapeleka. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuelezea katika suala zima la kuwazungumza kama kuwanasibisha na viumbe wa kijini na kuweza kuelezea majini wenyewe ni majini wa aina gani. Tukamtaja wa kwanza huyu ajini wa aina ya Zohali. Zohali katika hali ya Kiswahili cha kawaida, tukazungumza Zohali tunazungumza kama uzito fulani katika mambo. Yani wewe pengine ni mfanyakazi, lakini mashallah Mwenyezi Mungu amekujalia, unaweza ni mtu mtaalamu vizuri, lakini mpaka kuifanya ile kazi unakuta kwamba mwili wako ni mzito, ni mchofu, maana kwamba unashindwa kwa sababu ya ule uvivu uliokuja au ule uzito uliokuja. Lakini vile vile yatokezea wakati mwingine kwa mwanafunzi, wakati mwingine yatokezea labda pengine kwa mtu katika harakati zake za kujiajiri mwenyewe, yatokezea pengine mtu katika harakati zake maofisini, watu akisha kufika anapata Zohali ya kutoka kwenda kule kazini, ya kufika kule kazini kuanza ile kazi, basi kwake yeye hupata Zohali mzito sana, hupata Zohali mkubwa, akashindwa kuweza kuwajibika katika yale ambayo yanomwajibikia katika hali ya kila siku. Lakini vile vile kuna Zohali ambayo mtu mkumba katika mambo yake, yeye mwenyewe mashallah mchapa kazi vizuri. Ni mtu ambaye mwenye kuchonga seremala, anachonga vizuri mashallah. Lakini vile vile kuna mwingine yeye ni mpika maandazi, au kuna mwingine yeye mfanya visheti, kuna mwingine yeye pengine atajiajiri katika kazi mbalimbali. Lakini akishakuiweka ile biashara yake pale, inapata uzohali mzito sana wa kutoka ile biashara yake, mwisho wa siku akafika kati akaamua kuachana na ile biashara na aweze kuangalia biashara nyingine. Huyu ni Zohali, na mazohali hutumika katika hali mbili. Zohali hutumiwa na wachawi, lakini Zohali vile vile hutumiwa na waganga wa kishirikina, wafanyia watu, kuwapiga watu matatizo haya, mwisho wa siku ikawa hawaendelei katika mambo yao, na kila siku akuwapo hapo na akafika kato akaharibikiwa na mambo yao, wasipate faida katika vile vipaji vyao alivyojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa
kwa hiyo la kwanza kabla sijakupeleka huko nitakuanzia kukuweza kukuchambulia na kukuelezea zohali yenyewe yukoje, huyu zohali yenyewe yukoje, ni mdudu wa aina gani, ni jini wa aina gani. Ikhwani al-kiram, majini hawa aina zohali, kwanza tunazungumza wanakuwa ni katika viumbe wa kijini warefu sana, katika viumbe ambao wanasifikana katika urefu wa viumbe wa kijini warefu, ambao yawezekana pengine shei kutokezea walau siku moja umelala katika ndoto umekaa zako hivi usingizini ukaja ukaona kwamba umekutana na kiumbe kirefu, kila ukakiangalia juu huoni mwisho kichi kiumbe kimemalizikia wapi. Huyo mdudu ni mdudu wa aina zohali, mara nyingi huwa katika mazingira hayo. Lakini vile vile katika umbo lao jingine, majini hawa aina zuhali wana kawaida au katika maumbo yao waliokuwa nayo ni katika maumbo ambayo yana sura nne, maumbo ambayo yana sura nne katika kichwa, na kusudia sura ya kwanza ikiwa ni sura face ya kawaida, uso wa kawaida, na sura ya pili ikawa ni sura yao iko kichogoni, sura ya tatu iko mkono wa kulia katika sikio la mkono wa kulia, na sura ya nne iko katika sikio la mkono wa kushoto. Kwa hiyo wakati ambao huyu jini wa aina ya zohali wewe umemwona kabla, maana yake kwamba usije ukajidanganya kusema kwamba mimi niko kichogoni kwake hajaniona, ni kitu ambacho unajidanganya. Anaweza akakuona kabla hata wewe mwenyewe kuweza kumuona, hata kama utakuweko nyuma yake. Lakini vile vile inawezekana pengine ukiwa huko huko kuliani kwake ukasema kwamba huko hajaniona, fahamu kwamba huyu kiumbe ana sura nne katika kichwa chake, alichokuwa nacho kimezungukwa na sura nne, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Huyu kiumbe ana sura hizo, labda pengine unakatiza katika anga kwa juu, ambapo labda pengine tunasema kwamba ndio sehemu ambayo kabakiwa na nywele, na huko hana kichwa, hana uso, huko ni sehemu yake ya kichwa au sehemu ya nywele ambayo hana uso. Lakini vile vile katika maulama kumchambua kiumbe huyu wa aina zuhali, wakasema kwamba kiumbe huyu vile vile ana sura nyingine mbili katika sehemu za magoti yake, ana sura nyingine mbili katika sehemu ya magoti yake, sehemu ya miguu humu pile vile pia amewekwa sura, au katika maumbo ambayo Mwenyezi Mungu kamuumba ana sura katika sehemu hizi za magoti ya miguu, majini hawa wa aina ya zuhali. Jini huyu katika maisha yao wanaoishi, katika sehemu ambayo wanaoishi, nafikiri katika wale, katika baadhi ambayo uchunguzi na utafiti ambao nimefanya kuweza kumtafuta huyu jini wa aina zohali, nikagundua kuna wengine wakaita kwamba sayari, yani sayari ndo zohali, ni kwa maana kwamba katika viumbe ambao yani wanaoishi katika sehemu hiyo ambayo wao waliona kama ni sayari ya zohali, au labda pengine katika nyota ambayo nyota ya zohali waliuita, maana yake kwamba ni zohali, jina la zohali wakaita sayari, au jina la zohali wakaita nyota, ni kwa sababu viumbe hawa kuna maeneo au kuna sayari ambapo wanaishi viumbe hawa. Sayari hiyo katika maumbo yake yalivyo ni sayari ambayo ina mchanga mweupe zaidi kuliko theluji, ule mchanga wake, au katika sayari ambayo wapo wanaishi, au katika mazingira ambayo wapo wanaishi viumbe hawa wa kijini ambao tunawaita majini wa aina ya zohali, sehemu ambapo wanaishi ni katika sehemu ambayo ina mchanga mweupe kuliko theluji. Itafute theluji, au unawezekana ukadownload katika mtandao kuangalia weupe wa theluji. Sasa muallifu wa kitabu mwenye kumwelezea jini wa aina ya zohali katika maisha ambayo wanaishi, kama vile kila kiumbe ana sehemu yake anaishi, mwanadamu anaishi ardhini katika sayari hii ya dunia, kuna viumbe wa kijini ambao wao tunao duniani hapa hapa, lakini maisha yao wanaishi, kuna majini wanaishi vioni, kuna majini wanaishi kwenye miti mikubwa tumewaelezea hao, kuna majini wanaishi baharini, kuna majini wanaishi angani, kuna majini wanaishi alghasil, manaki kwamba kila jini ana sehemu yake ya maisha ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtawalisha, kamweka sehemu hiyo kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo huyo jini wa aina ya zuhali katika mazingira au maisha yake aliyokuwa nayo, ina maana kwamba ni katika kiumbe wa kijini anaishi katika maisha ambayo
ile ardhi yake au mchanga wake sehemu ile ni mweupe kuliko theluji, wanaishi katika mazingira hayo. Ikhwani al-kiram, kama tulivyosema, majini hawa hutumika na watu wawili, ima wachawi wa kishirikina watumia majini wa aina hizo, hali au waganga wale ambao wanaotumia tiba zao kwa kutumia majini, kwa kutumia nani, hutumia vile vile majini haya ya aina hizo hali kwa ajili ya kuweza kuleta madhara na matatizo katika jamii ya kibinadamu. Na watumia wanatumiaje, katika njia gani? Anapogundua mtu mbaya kama mchawi wa kishiriki, mchawi anapogundua au mwanga, labda pengine ni hasidi huyo amekukalia vibaya, anaumia kwa sababu ya maendeleo yako uliokuwa nayo, anaumia kwa sababu ya maendeleo mazuri ya familia yako uliokuwa nayo, uzuri wa watoto wako, mashallah, ijtihadi zao katika kutafuta ilmu, katika kusoma masomo yao kuendea vizuri, fahamu Mwenyezi Mungu alizoa neema kuwapa, basi mashallah, katika hali kama hiyo utokezea huyu hasidi, mtu mwenye roho mbaya, roho ya chuki, akafika wakati akaja akachukua au akatumia password kuingia katika falme hizi za kijini wa aina ya zuhali, kohi ya aina ya zuhali, au falme hii ya kijini ya aina ya zuhali, akisha kuingia na kuweza kuchukua kwa mikataba maalumu wale viumbe, kisha akaja akawatumia katika hali ya kuleta madhara katika familia yako au katika kwako wewe mwenyewe, ikafika kati kama ilikuwa ni mchapa kazi vizuri, unajisikia uvivu tu, unajisikia uchovu, unalala kama ilikuwa ni mtu mwenye kusali wa ibadati, mtu mwenye kuamka usiku, unashindwa kuamka usiku, salatul fajri inakupita, unafika kati kwako wewe ni mitihani, mambo yanazongana, kazi hazendi, mitihani katika maisha yako kila siku, inakuwa ni shida na matatizo katika hali ya aina kama hiyo. Inshallah khairi, huyu ni jini wa aina ya zuhali. Madhara yake, matatizo yake ni mengi sana. Kuelezea mpaka mwisho itatuchukua muda mrefu. Kwa hiyo naiacha hapa inshallah. Nikisha kuiacha hapa hii, ifuatilie au itafute kipande kinachofuata kuelezea kiumbe huyu wa aina ya zuhali, madhara yake na matatizo yake, jinsi ya watu walivyoathirika na kiumbe huyu. Na utakapojigundua tu kwamba na mimi ni mmoja katika hao, usiache inshallah khairi kunitafuta, ili tujue jinsi gani tunakuja kumomba Mwenyezi Mungu kuliko kupita njia zilizokuwa sizo, kupita njia kwa watu wapiga ramli, kupita njia kwa waganga kishirikina, kupita katika njia ambazo kusema kweli zinamkasirisha Allah. Njia hizo ziko nje ya Qur'ani na Sunna, ni ngumu sana kuweza kumngoa kiumbe huyu au kumngoa madhara haya katika hali hizo. Lakini njia nyepesi ni Qur'ani peke yake, na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kutoka katika mashakili hayo. Na kwa mawasiliano zaidi, tumia namba za simu hizo zinazopita katika utepe huo uliowekwa hapo, kututafuta katika njia za WhatsApp, katika mtandao wa WhatsApp, au kutumia hata YouTube hiyo, kuweza kuweka comment yako kwa watu ambao wenye kuwa na shida na kututafuta, kutaka kujua wapi tulipo, tuulize kwa kupitia comment yako, alafu inshallah tutakujibu wapi tunakopatikana. Una swali lako unawezekana ukauliza, walillahi alhamdu, inshallah khair utajibiwa. Sisi tuko maeneo ya Mwera 1500, kwa Unguja Mwera 1500, duka kubwa kwa Unguja. Lakini kwa Pemba tunapatikana maeneo ya Chake, Machomane, kituo cha dadadada kwa Kamanda, njia kuelekea Vitongoji. Ukishuka hapo tu ulizia kwa Manyimbo, au mtaa wa Manyimbo. Katika kila siku za Jumanne na siku za Jumatano tunapatikana kule maeneo ya visiwa vya Pemba. Kwa hiyo tutafute inshallah khairi, kwa wale walioko Pemba watakuja hapo siku ya Jumanne na Jumatano, kwa wale walioko Unguja watakuja maeneo ya Mwera 1500, duka kubwa. Ukifika hapo ulizia na kwenda kwa Sheikh Ausi, walillahi alhamdu, ni maarufu au sehemu ambapo zinafanywa dua katika siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Na tunawaalika kwa kule Pemba siku ya Jumanne na Jumatano, tunakuwa tuna visomo vikubwa vyenye kukusanya watu wengi, kufika katika dua kubwa zetu ambazo tunazokuwa tunaziendeleza kwa mashakili na matatizo mbalimbali.
lakini kwa Unguja vile vile siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili watu wengi umma mkubwa unahudhuria katika dua, basi hata wewe uliokuwa na matatizo fika katika dua inshallah, tuje tumlilie Allah tabaraka wa taala kwa pamoja. Na jua yote inshallah, kwa kumalizia niseme kwamba nimezungumza mengi katika haya katika klipu hii, na ikiwa kuna sehemu nimeteleza, nimezungumza kitu kilichokuwa sicho, alkamalu lillah, ukamilifu ni wake Allah, asiyekosea ni Allah. Kuna sehemu nimeteleza, kila mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi. Umetokea mashallah mwenzangu ambaye umeweza kuwa na fani hii zaidi, kuna sehemu nimeteleza sijafahamu vizuri, nimesahau, basi inshallah khairi. Inawezekana ukaniwekea comment yako, au inawezekana pengine ukanitafuta, inawezekana tukakaa chini inshallah tukazungumza kwa ajili ya kuweza kurekebisha pa kurekebisha, ili jambo letu liweze kuendelea vizuri na ilmu tuzitoe vizuri kwa watu, watu waweze kufaidika katika hali na kama hiyo. Sitopenda hata kidogo kuweza kuichukua clip yangu ukaweza kuijaji manake katika hali ya kuitoa makosa bila mwenyewe kunitafuta kwa aya na dalili, au kunitafuta tukakaa chini kwa ushahidi, labda pengine hili bana hapa kuna hichi na hichi na hichi, Mwenyezi Mungu anasema hivi au bwana mtume salamu anasema hivi, walillahi alhamdu, na mimi kwenye makosa hapa nikuteleza nitarudi kwa sababu mimi sichukii kukosea. Katu asila na badani, kwa sababu ndio sifa yangu. Kwa hiyo sichukii kukosea wala sichukii kukosolewa, nikosowe kwa aya na dalili, hapo ndipo ninapokuwa napenda zaidi au nakutaka zaidi inshallah khairi. Mimi niseme sina la zaidi, tujitahidi sana kuendelea kufuatilia katika klipu nyingine zijazo nyingi inshallah khairi, kujifunza mengi katika haya. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie mina ladhina stabi na kaula fayatabiuna ahsana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nawapenda kwa ajili ya Allah kama nanyi mnavyotupenda kwa ajili ya Allah. Salamu.